Nimevuna haya mahindi mapema kwa sababu uchumi uko hali mbaya, na kwa ajili ya hiyo vijana hawana ajira na hawana jinsi ya kupata chakula. Kwa hivyo huwa wanatembea tembea kwa mashamba wakiiba mahindi, wakiiba maharagwe, ndizi, miogo, viazi. Sasa usipovuna mapema watavuna yote na upate shamba bure. So nimeamua badala ya kupata shamba bure afadhali tuitoe mapema, angalau tupateko pesa kiasi na tunaweza nunua chakula ingine na itusaidie. Sio hata mimi ama majirani, ni sublocation mzima. Maana hapo junction wameibia mwalimu, TV na vitu kwa nyumba kadhalika kama hako. Hapa kwetu wameiba TV, wameiba miogo, wameiba viazi, ndizi, mananasi, mapaipai. Kuna majirani wengine huko juu wameingia wakaiba vitu zote na ako tu ndani. Kuna mama mwingine wakamuibia mahindi magunia, wakaiba TV, sufuria, majembe na kadhalika. So sio mimi peke yangu, ni the whole area. Wizi uko juu. Option ingekuwa kuweka watu kulinda. Lakini unajua pia inachosha. Ikiwa utaweka mtu kulinda mahindi kwa muda mrefu, pia yeye anaweza choka, asinzie, na huenda hata wanaweza muumiza akiwa hapo kwa shamba anapolinda hiyo mahindi. So utapata hasara mara mbili. Utapoteza chakula, utapoteza mtu wa wenyewe. Sasa afadhali ya kupoteza chakula na kupoteza mtu wa wenyewe, afadhali utoe tu mapema. Kwa sababu wizi uko juu. Hali ya uchumi iko chini na watu wote wanaumia. Sio vijana peke yao. Hata wamama, hata wababa wanaumia kwa sababu kama hauna mahali pa kupata hiyo pesa, utanunua aje chakula ndio ukule. So kama serikali ingekuwako na mpango wa kutafutia hata hawa vijana ajira, makazi ya mikono ama kuwasupport, kuwapako vile wanaweza endelea, ingesaidia kidogo ili wizi irudi chini. Lakini kwa sababu hawana kitu, wanaona afadhali wakae tu, watakaa tu kwa maduka hapo, wakae kwa njia, lakini usiku watatafuta penye kuna chakula na lazima watachukua kwa sababu hawana njia ingine. Mwaka huu nilikuwa nimepata mahindi vizuri sana, lakini kwa sababu ya hiyo hali yenye ikoko na wizi, imebidi nitoe kabla ya kufika wakati wa kuharvest. Mbolea ilikuja tukapanda, lakini sasa mahindi yenye haijakoma na wanaiba. Sasa kwa sababu wameiba, ni vile tu tutabaki asifa hatukupanda. Hiyo wizi imetufanya, hata mbolea yenye ilikuwa imetusaidia, hatutaona faida yake sana, maana kuna wenye walichukua, na sisi wenye tulinunua mbolea tukapanda, tumetoka bure. Mwito wangu kwa serikali, upanzi serikali ilisaidia mbolea. Lakini sasa, hawa vijana, wakuwe na programu ya vijana wasikuwe idol. Kama vijana wanaweza pewa kitu cha kufanya, wasikuwe idol, itawasaidia. Afadhali mtu akupe ndoani, uvue mwenyewe samaki, kuliko kukupea samaki yenyewe. Maana hata wakifanya siasa, wakiwapea 50, wakiwapea 100 ni samaki, wanakula inaisha. Lakini wakiwapea maarifa, na wawasupport, na wawapea ajira, ukifanya hii itazaa hii, ufanye hii itakuwa hivi, itapunguza hii wizi. Na wasipopunguza, wenye wana chakula wako hatarini. Kwa sababu hawa vijana wanasema ni lazima tukule. Na ni lazima watatafuta penye kuna chakula ndio wakule. Na wewe ukiwangoja hapo watakuumiza na wataenda na chakula. So utakuwa na hasara mara mbili. Kwa maoni yangu haingekuwa mambo ya kulazimishwa. Ingekuwa makubaliano. Maana ukinilazimisha, wenda utanilazimisha kwa chenye hakita nifaidi. Lakini tukikubaliana, hata nikitoa nitakuwa na amani.